Na Sanchez amepotelea wapi sasa? Ameacha hiyo breakfast yote kwa meza. Lexi, umemwona Sanchez? Namtafuta kila mahali, simpati hata kwa simu. Nilikuwa nahitaji kitu urgent ofeni nikamtuma. Okay, sawa. Ulikuwa right. Ulikuwa right. Sema jana niko na shida. Na mimi niko ready to work on it. Bora tu kuwe patient na mimi. If that is what is going to make you better, niko ready kuwa patient. But lazima ujue hii journey inaanza na acceptance. Ndio maana nimesema ukuwe tu patient na mimi. Naongea kuhusu pupa. The early you accept the situation, the better the healing process will be. So. Kina unaduni ni hapa. Na kwanza umeingia kwa room yangu. Hapana. Uko sure? I swear. Mimi ni hapa tu nimeingia juu ilikuwa imefunguliwa. Na wewe kitu wa kwanza, msema anzaki kuingiza kwa area yake. Mbona uanze kuromrom kila mahali? Hapo ndo tumefikishana. Imagine si madharao. Ni vile tu kusema tu kweli. Hii nyumba yako imenikunywa mbaya. Wacha mambo mengi na ufanye kitu imekuleta hapa, sawa? Umenishtua bosi. Kwani kumendaje? I thought tulikuwa narudi after 2 hours. Actually nitachelewa ndarudi jioni. Kuna kitu nimesahau. So nipike alafu kule jioni. Sawa. Nini ba? Oh, sorry. Put pressure on this. Oh, sorry. Attends que passe tes skis. Sorry. Pole. Ouch. Pole. Sorry. Ah, you both see pole. I can't pull up a glass in finger. Pole. Let me help you clear this mess. No. I
Asante. Siumse amekawia aki. Ingia. Wa. Aki si umekawia. Amesema? Manze, kulingana na pupa manze amesema wewe na yeye haiwezi waka. Amesema hataki kukuwastia time na hataki pia kukosana na mkoro wako, ndo maana ana keep distance. Sanchez ukushua unichochi hapa. Sataka na kuchocha ndio. Manze, hata vinye nilikutuma nilikubega huko Isa ya kuenda. So maybe unaweza kuona nichocha. Ana Lexi, mimi nikaamua kufanya kitu mimi nafanya. Kastaki pia kufanya staki. Unaona? Pupa mwenye asha make up mind yake. Manze, mimi sioni kama kuna kitu unaweza mshiwa ama udu yenye ita change mind yake. Sanchez. Unaweza jua mbona iko iza yangu? Ama kuna demu mwingine? Misa siji Lexi man. Na hata kaa kuna demu mwingine. Okay, hata kaa kuna demu mwingine tuseme. Miss G inakusaidia aje, unaona? Jipupa mwenye asha make it clear. Ataki riba zako, unaona? Akutaki. Ayu manziwe, maybe wendo decide kaa utaendelea kuekelea bidii ama utamchorea. Unanishtua mama. Ni shughuli gani hiyo ya maana? Ilikubidi uende kwa kampuni?
Hausiki kuna client fulani anafaa kuwa na travel out of the country. Ndo sana nilikuwa nimemkimbizia hizo paperwork za kampuni. Sanchez. Sijui ama niache kukuamini ama. Ai, mbona tena madhe? Oya. Sikimalizana na madhe tupatane pale nje. Wanrada. Weka mtu bonge na usimshoeni, sawa? Wazi. Sanchez, nini bado umesimama huko? Hausikii mama, hata ni mandhari tunaangalia na angalia venye nda kupigia decoration kwa hii sitting room yako. Okay, you do your thing. Ulikuwa unadhaniwe ni mjanja sana? Si mam, si hivyo. Cheki, mi manze kwa plan yangu kukuchocha, unaona? Wajua, history yote Lexi ndo uniakadi kwa fix. Lexi ndo alinituma kwa pupa. Yes. Ulikuwa unadhani sitajua umetuma Sanchez kwa pupa? Sanchez haizi funga hiyo mdomo yake shwali. Relax. Sanchez siwa kulaumiwa. In fact, alikuwa anajua kuhusu wewe na pupa hata kabla umwambie. Alijuaje? Juzi tulipokupata kwa gate ukiwa mlevi, ulikuwa unaropoka kuhusu heartbreak. Ilinibidi nimwambie. Yani Sanchez, itime yote alikuwa ananivako. Mba alikuwa anajua. Ni mimi nilimwambia play dumb. Saju, unajua hii story. Unadai kudu. Lexi, hebu nikuulize swali. Kwa nini ndio mara yako ya kwanza kukua heartbroken? Come on. Don't be shy. Mimi ni mamako. Useme, pupa ndo the first guy mwenye nimenuki hii design. The first heartbreaks can be something else. Unajua kijana alikata mali hata ya baba yake. And that should tell you something about him. Should open your eyes. So unamaanisha pupa anaweza nikata juu mini sauce? Hapana. Namaanisha huyu ni mtu anajua kusimama na decisions zake. Na ndio kwa maana nikaku advise. The earlier you accept things, the better it's going to be for you. Na ndio kwa maana niliku advise. The earlier you accept things, Tanzania, the better it's going to be for you. Na wish ongelete uboy kwa maisha yetu. The damage has already been done, Lexi. Na tushukuru Mungu that hii relationship yenu haiko imeenda mbali.
Kwa sababu ile uchungu ungekuwa unasikia sahi, it would be double. Sasaeni popo. Niwasaidiaje? Ah, mimi si unilete ugali chafu hapo. Ah, mimi utaniletea ugali choma. Kachumbari. Kuna kachumbari. Kuna soda. Kuna hiyo soda, hiyo soda half liter baridi. Alafu na kama kuna avocado pia uniweke. Hiyo jamani gas gani? Kuna kilo, kuna nusu. Nipate nusu. Nusu. Hapo sawa. We, manze leo nimelani vitu mob. Yani hivyo nafaa kuduka kama nataka kuuza mali mob. Sasa usiki hiyo ndo siri manze. Ujua kubongesha wastasha wako saa. Na mimi niko sure, hautatoka nunge hapo. We, nime notice. Alafu manze, thanks sana. Thanks sana kwa kunivumilia. Thanks sana kwa kuwa patient na mimi. Thanks. Wewe usijali manze. Mi usiki venye mroko wangu alikuwa hai jwali nipeleka na mtara. Kama kuna venye uneza okolea mse. Azinu sisi mpuko mwokolea. We mtuwe reani, unaona? Na mi siezi wacha kuokoleana. I wish ningesema the same for mother angu. Mbona? Aki daddy alin disowned. Juu ya nini sasa? Check it. Share to your story. Tusibonge your story. Aina noma. Mi hadi usiki moro nilikuwa ndai. Ni visit grave ya mroko wangu. At least ni mpeleke maroses. Sasa nilikuwa anauliza kama maybe. Tuneza endanisha kama unadai. Thanks sana, but mimi hizo stories za mazishi, sijui graveyard, zinanipatia memories zingine zenye sidai. Hapo na kuelewa, but siku tu moja tu manze unaweza amua tu uende at least to visit graveyard mroko wako. Sikini muhimu, ndio? Wei Tarada. Ah, hey, karibu. Tumu ndapata umetoka. Uko na bahati nilikuwa nakalea tu alafu niende. Okay. Kidula kikoje? Iko poa, si nilikwambia sikuumia hivyo. Oh, be careful, okay? Thanks. So, mimi nimemaliza kazi leo, but if you need anything, unaweza niambia before niende. Yes, yes, I want you to help me celebrate something. Nini yo? Please help me. Oh, wow. It's your mom's birthday. Yeah. Na ako wapi? Mbona celebrate solo? My mom is very far away. Far like abroad?
far like deceased. My mom passed away and I made her promise I'll celebrate her birthday every single year. Sorry. It's okay, you didn't know. Anyway. To mom. Cake. Cake. Cake.